kue ni tak kakak itu tu. Mami udah mutu apa tak? Apa sebenarnya dari mama tu? Keep quiet! Apa sebenarnya dari mama tu? Apa sebenarnya dari mama tu? Mimi mwangu kwangu mimi hapa. Mimi nitampiga doa ya keka. Wewe umekuja mwandishi wa habari au umekuja na matatizo yako? Nitamwambia. Lakini mambo ya kushakisha na hiyo silaha unakuja nayo, sitaki bila bila na mimi hapa. Hapa mimi nyumbani kwangu. Ni safi kubwa sana. Kwanza mtoto ana mimba ya miezi mingapi? Wewe kwa mdanga usiende, tumetengenezea mtego anginaka tu kunaendoana na tuangia sema mtego gani? Tajiri ya uji bure. Haya mna kula. Wewe nakwambia mimi unaangalia wapi? Shame.
Wewe kila saa unaanza kula, tunaanza kula wewe fungo. Nasema hivi, wewe ni mbwa mdogo sana, hata mkononi ujai. Unasema? Una kichaa. Sasa kwa taarifa yako naomba nisikilize. Tena nisikilize kwa makini. Hatujapanga dili lote mimi na wewe, na kwa yule mzee sijaenda na sijachukua chochote. Kwanza kumbuka nimekuzidi elimu, fikra, mawazo, cheo. Lazima nipate maelezo kutosha kwa sababu mimi sijajua kwa nini nakamatwa, nafungwa pingu, nadhalilishwa, nyumba niliyokuwa nauza, nyumba yangu, nini tatizo? Wewe mimi sio mtu mzuri kabisa, angalia nitakumaliza. Umesikia, nitakuua. Mimi sio mtu mzuri kabisa, umesikia? Kama hutaki kukaa huko nitakufukuza mimi. Nitakupiga vibao sasa hivi, unifahamu eh? Mata. Si ungekaa shuti tu. Siwezi kupoteza silaha kwa ngedere kama yule bwana. Sasa iko. Hata kama mimi mtumio. Sasa pale kituo cha polisi. Baba! Baba! Thank you.
Mimo? Wewe ni Mimo? Sasa ni hivi. Kama nilivyokuambia kwamba upike nile mapema nikatafute maisha. Mwanamume kuhangaika dunia hii. Mimi naelewa hivi. Sio dunia yangu. Mwanamume kukaa kazi ndiko. Nakwambia utoki mume wako. Wewe unataka kuniambia mimi na chochochoa kama zindiko kumbe unataka kutoka uende wapi? Utafuta maisha. Maisha ah tafadhali. Wabunge. Wabunge nyumba inauzwa. Au serikali yao. Sina nani. Kama wabunge. Ni serikali. Karibuni kile baba, karibuni. Sasa salamu baba. Baba nzuri tu karibu baba. Bwana salama tu. Karibuni eh. Shamaji mimi nina kiu. Tafadhali mume wangu mimi. Kuna bila uwezo kwa msalio kio mchafu. Huyu sasa hivi kachakuwa mtu mzima. Na kama amekuwa mtu mzima, lazima mikono yenu nyinyi inakuwa na nongo. Kwa mwanangu mimi, ndiye mwanako wewe lakini yeye mtoto amekuwa mtu mkubwa sasa. Sasa sisi huyu ni mwanangu ya kwanza. Moja na wewe ndio uko moja lakini huyu ni mwanangu. Hakuna makelele kene baba tena. Tupute maji. Mume wangu ndio. Kwa nini unaona sisi wachafu? Mwanangu. Sasa kutele babangu. Unaje naye? Safi mzee. Baba umekuwa rais? Ah, mna. Umekuwa president babangu? Maisha tu. Baba unalindwa. Maisha tu mzee wangu. Sasa mbona nikatisha mimi nataka kuongea na babangu? Baba mtu mkubwa huyo. Mimi bado na hamu. Mimi bado na hamu na mwanangu nikatisha. Karibu mwanangu mkubwa. Na maana kwa mtu mkubwa hapasibaki kila saa kumkamata kamata. Ana muda mchache kuondoka Ulaya. Karibu mwanangu. Aso hivi mwanangu. Mwanangu. Baba mwanangu huyu. Nasema baba na vitu hivyo. Lakini mchache huyu sasa hivi mtoto. Sasa hivi mkubwa. Lakini mzee. Ndio. Na maneno mawili tu. Ndio baba. Sawa. Kwanza nakuahidi baada ya wiki mbili nakuletea donge nono. Ndio. Cha pili. Na kuhamisha makazi mapya. Songe sana mzee wangu. Sasa uje kwa sokoni baba. Hapo. Usikimbie hapo ndipo kwako baba. Sana mzee wangu. Eh?
Tutaongea sana huko kukija mjini. Mwanangu tafadhali. Mwanangu tafadhali upate mila nyumbani ule sio kama. Mwanangu mimi. Mwanangu amesahau. Namsindikiza baba na mkeka wetu tumeatuma. Baba anabebwa baba kibaraka ule. Watu wana mkeka hii. Baba ongea amekuachia mkeka kabisa baba hivi. Sasa. Ha baba ndo natua. Mambo yangu. Baraka na roho mbaya hawa. Hai. Sasa wewe mheshimiwa ungeniachia tu mkeka na mimi nipate. Baba tungekuachia lakini vitu hivi vya kubwa. Tutakuja kukosa kazi sisi. Wazee wakubwa si wadogo. Ndio najua mtu mzima lakini najua kwa sababu mwanao mwanao. Lakini hivi sitakuja kukosa kazi mtu mdogo. Baadaye baba. Kweli nyinyi mnanisali kwa na roho mbaya kweli. Nashukuru. Mume wangu mtu mkubwa kwa wazazi. Sasa mtoto kasoma. Eh? Na kama kasoma lazima afuate masharti. Mke wangu tumeula. Tena bora yule ujono waleo tafauli sana dadila bibi juma mbukula uma o mama ya matunda. Ha, matunda? Eh. Matunda gani? Machungwa. Ah. Ni dhaniaga utazama kitikiti maji. Makitikiti maji na nakula mmoja hiyo zao. Sawa. Panga. Niki matano. Matano? Eh, matano. Ah, matano ndio kidi matano kama hapa. Ndio kidi matano. Ndo sahihi. Niongeza. Brenda niongeza. Hapana, hayo ndio matano. Kuja nicherengerea wewe, ujani cherengerea wewe. Hakuna. Nakupa bila mfuko sawa. Wekee kwenye mfuko. Ha. Wewe. Wewe utoa bila matunda au ya mfuko. Ha? Kijana vipi? Mteja ni mfalme kwetu. Niwekee kwenye mfuko. Ah, wewe. Usiseme hivyo, useme ni mfalme. Useme hivyo. Serikali inakataza sehemu ambazo watu wanafanya biashara, wanafanya biashara barabarani. Sio maana?
Bahari mbaya. Muulizaje? Tunafanya biashara barabarani. Bahari mbaya. Tunakataza, tunasema kwamba kuna sehemu muhimu. Na kwanza nini kufanyia biashara? Hapo 500 hapo. 500 ndakuletea gerezani. Ha. Sina kuambia. Sasa sikiliza. Bora ameniongea. Nisikilize kijana. Sawa. Kwa sababu kila siku, kila day, kila every day tunazungumza kwamba hakuruhusiwi kufanya biashara barabarani. Na wewe umeweka biashara. Hii unakwenda gerezani, sawa? Ha. Kama sio bakora 260 kwa siku utapigwa fimbo 890. Ha. Kama unafunga biashara, funga ujitanguze mwenyewe kituoni. Kituoni au nijane baadaye. Nakwambiaje? Sitaki leo kuzungumza na wewe. Nimeshazungumza sana, nimeshazunguka. Hata leo sitaki nitie neno, umeelewa? Hapa ni wewe mwenyewe kuchukua hatu na kujongea mbele kwa mbele. Na kama unafunga funga, usio kasema afande kanifungia, ndio utuongoza. Ah, wewe ni kubali kufunga mimi, kubali kufunga biashara mimi. Nakwambiaje? Eh? Wewe sinaisha kwambia kama nafunga biashara wewe funga, hapo unakuwa na gerezani. Basi afande. Hivi nikija kufungwa baadaye ndawakuta eti. Hmm? Nije kufungwa jioni nikishamaliza biashara. Ndio nije kufungwa ndawakuta eti. Utakuta kina nani wewe unabidi funga? Kama unafungaje mungaji tuondoke wewe. Nikubali kwenda gerezani mimi, nikikaa kufungwa gerezani mimi. Chakula mwenyewe. Hiyo utaelewa. Waje wanitumie chakula kwa nyumba. Mungu kuelewa afande, Mungu kuelewa afande huyo. Afande. Hivi baadaye ningija kama ningija kufungwa baadaye ndawakuta eti. Nakwambiaje sina muda kuzungumza na wewe. Eh? Mjeni leo tungozane. Twende utaona unaona mama kijinga kijinga. Lakini afande. Eh. Mimi nakuja na banki, basi niende na kabisa na banki ili kifungo kiwe kimejaa kabisa cha kutosheleza. Unauza na banki? Hey. Basi good idea. Hata kama unauza na banki, ni bora ukaenda jela ukiwa na kesi nzito nzito, toa kesi ya majani. Tuona banki. Shauriane hivyo. Safi. Kama una banki, utapoteza tu chakula gerezani, hapo kazenya gerewe. Banki kwa banki. Sawa. Haita neno. Wakaniangalizia kusema hizi banki ndio zenyewe hii. Kama yule jamaa mniuzia mbaya tukamkamata hapa. Mimi nimekuelewa. Eh. Kama jamaa yule mniuzia banki kama ni mbaya tukamkamata. Mwanjaji nani? Eh? Mwanjaji kujua kama hii banki ni kali hiyo ni nani nani? Simbua kituo. Eh. Yaani mwanjaji au mkuu kituo? Eh na jaji. Na jaji ndio watakuelewa kama ni kali au sio kali. Eh. Ngoja naondoka na ushahidi. Ah. Hapana na mimi. Ah, sekondari yetu. Sio kama nimekuelewa kuhusu hili. Nimekuelewa pale unazungumza kwamba una kitu cha bange, sasa sijaelewa, hebu leta. Kwa sababu inapo nikivute hata napo kupeleka. Nijua kule usikuone hata huruma. Ah. Leta iko. Ah, kweli yetu. Eh. Utakuwa umenisaidia sana. Eh. Asante. Wewe angalia kusema ni ujiri no. Ujiri. Kiko sawa. Nimekuelewa. Tafiki. Eh. Wewe sasa hivi na kuachia. Sema cha kufanya sasa. Na unipe kidogo chochote kile niweze kumpelekea mama yako. Umenielewa? Nataka ta hekima eh. Nataka kidogo ukisema ta krima na kuona kosea sawa. Sio ta krima. Nataka unipe chochote kile na mimi niende ngaangalie mama yako ameamka amkaji. Lakini pale nikukute barabarani. Yewe dili yako sawa. Shela chochote kitu sawa. Najua bora ni kumbuka sana. Sasa unataka kidana? Unataka kidana? Eh. Usiwaambie watu kama tuko sawa. Ah. Umenielewa? Sika. Naweza wadi nimekutisha. Nakuwa namalizia. Sawa. Sisi nafungaza kitu hivi. Usiwaambie watu kama sisi hivi na hata sisi wakati tunatumia. Haya. Sawa.
sija nkawa nkawa naangalia taa kilima kumbe na wao na wao wanakuwa na maga. Mbavu sana. Hawa ndo wanakujaga kusema. Kapata shilingi ngapi? Kapata bei gani? Yani wewe yani mwenye kaniona taira taira kaniona mjinga kiasi gani kanipa kondo? Sasa huyu ngoja nikamwonyeshe shughuli. Kwamba mimi nani? Yani ananipa miganja, naongeza ganja, naongeza stima, yani pa kondo. Sasa huyu moja kwa moja huyu naenda kumpata na mweka ndani na defender. Yuko ya pangaji, hii hapa nakaa mwenyewe. Kwa huku umekaa pangaji, huku unaishi mwenyewe. Mwenye. Baba ongea. Baba umefanya maana katika maisha ya kibinadamu. Naam, umefanya maana sana. Au sio?
kwa sababu vijana wengine sasa hivi na vijana wa sasa wanapenda sana anasa. Umeona? Wakipata pesa tu wafikirie maisha kama haya. Wanapenda sana anasa waruwaru. Umeona? Mimi nashukuru sana kwa maendeleo yako. Sasa kingine baba pipi, mbona mnyololo baba umebashingoni kama mbwa vile? Baba uso mnyololo. Hivi uone hata uudia kama mbwa umefungwa. Mnyololo babangu. Oh. Eh. Oh baba mnyololo. Sasa nini niyo baba? Baba hii cheni. Cheni? Eh. Usinakumbuka pale kuna magari yangu yale mawili yote? Usinakumbuka nimeziona nini? Umeziona zenge zangu vipi? Eh. Basi thamani yake ina magari ya kidogo. Masiara. Baba ina thamani. Nakwambia kweli. Hiyo. Hii. Sasa baba wewe unatembea na vitu vya thamani shingoni hivi kweli? Hakuzuru kweli? Baba sina mabodi gari. Ah? Wewe hujaona nyumbani siku zile? Ndio wale. Na mabodi gari wameshiba baba. Baba mabodi gadi wameshiba. Ehe. Wewe mwenyewe afya yangu unaiona baba? Sasa nipo shiba. Eh. Wewe umeshiba. Unaiona baba? Eh. Safi sana. Baba bila tisha. Sana. Na tisha baba usangu yeye anatisha. Basi baba kaa kaa. Haya baba. Ah. Sawa. Sawa. Baba mimi nimekuja. Eh, nimekuja wani nimepaona. Safi sana baba. Unastahili sifa. Nashukuru sana mzazi wangu. Kwa hivyo nivyolilea. Ndiyo tani mekulia kwa shinda baba. Na ndo mana nikapenda tuje kuishi wote. Tuishi wote ndani ya mjengo wako. Ah baba mungia busala. Tani naumbonesha upendo kwamba baba yako unanipenda. Watu wengine wakiwa na mali na mnaini basi wataka waishi wao kama wao. Hawataki hata wazazi wao wasogee. Waishi tu vijijini. Lakini mwanangu una upendo sana. Na. Okay, hilo sio tatizo wala sio kesi baba. Isipokuwa kuishi hapa inabidi niwe na mama yangu. Mama? Yeah. Mimi simtaki mama. Mimi nakutaka wewe ndio kuishi yote hapa. Siwezi kuacha mama yako kijijini. Mimi nikaishi hapa Dar es Salaam. Ndio maana baba niomba wewe tuishi pamoja. Sasa wewe unataka mama yako? Wakati mama yako mimi ndio usingizi wangu. Bila mama yako mimi nitaishi vipi? Baba mimi nataka niishi na wewe pamoja kwenye mjengo wangu. Leo kazi. Haya baba. Labda na hapo jambo haina shida wewe. Nilikufumbuka sana. Kweli tabu. Nilikufumbuka muda mrefu sana, nilikufumbuka sana. Tatizo nini? Mimi wananiangalia sana wale mgambo ajide, ajiji. Mimi ni sasema hivi. Jana mna tatizo hili moja. Unapopewa ushauri na watu wasima, jaribu kufuata. Watu wasima wanaona mbali sana. Ha. Unaona? Nilikwambia pale, sio mahali pa kujenga kibanda na kwanza kufanya biashara ya matunda yako. Sio pale. Patakiwi. Ha. Kuna kinio kabisa. Sasa hivi. Imekuwa majuto ni? Bibi yangu. Mjukuu, sio bibi. Usemi, majuto ni mjukuu. Usisubiri upate matatizo. Ndio anza kujutia. Jipange toka mwanzo. Na umekuelewa. Wananiangaisha. Ali, wanasema sijui tuwakufunge, nikasema wewe mnifungage ndani ndio. Hakufungi mtu. Haya mambo yote yatasawazishwa. Ninachosema hivi, hiyo kazi niachie. Mimi nitakupa ushauri. Nitakupa akili. Yaani utatumia akili tu bila kutumia nguvu. Jasho wala nini. Kuna watu naongea nao. Waje wakupe msaada. Kuna namna ambayo nitakuelekeza. Lakini kwa sasa muda hauniruhusu. Naenda kwenye majukumu mengine. Sawa. Sawa Kinyambi. Sawa, sawa. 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 Usifanye kazi kwa kukurupuka. Umenielewa? Sawa.
Kuna tatizo lingine? Hamna lingine. Eh? Hamna lingine. Of course. Sawa kijana. Sawa, sawa. Eh, yeah, right. Yeah, right. Kwa hapo ulipo, uwantaji mbona? Kwa hapo ulipo mfanya biashara na wewe? Naona kama mtaji unalega lega kama mwondeko wako. We. Na yumba yumba, utakwenda na akili hiyo iko left hand. Unatembeka mme katika chesi center body. Mama yako na baba yako wapo? Wapo. Wewe wako wapi? Wapi. Yako kenjirine kwetu uwanja. Haya basi. Pedro Nsemwa na Rosalia. Anatumboka. Anatumboka Ngarira. Kwa hapo mfanya biashara marufu, marufu. Yani kwa kifupi, sitaki tuende mbali sana. Hii ni dunia tu. Mtu mwenyewe bwana ndio huyu hapa. Mwakikia. Nilia kuambia takupa utaratibu mshahada wa ile swala. Nisema nitaongea naye akutetee mambo sawasawa. Ndio huyu hapa. Nashukuru sana baba mchungaji. Nashukuru sana. Shukuru sana, nashukuru sana. Nashukuru sana. Amekwambia baba mchungaji yeye? Amekwambia ni baba mchungaji? Sielewi. Ajasema sielewi. Sema nashukuru sana. Full stop. Nashukuru sana. Full stop. Full stop na shukuru sana. Nashukuru sana. Sasa masikia bwana mheshimiwa bwana. Mimi katika shughuli zote bwana nitamsaidia huyu bwana mdogo. Manasi sisi tunakula nchi hii. Tunakula lata zote za nchi. Lakini kusaidia ni jambo la kawaida. Bwana huyu kwanza ana kadi huyu. Katika kusaliwa. Yani ni kama kufika nyakati kama hizi tuseme anakuwa ana mwezi mchanga. Ingekuwa ni nyumba tunasema walio TANESCO walioingiza umeme walikosea. Sio TANESCO. TANESCO inagawa umeme vizuri nchi nzima. Aliyesuka nyaya nitasema atakuwa labda alifanya mistake. Kwa hiyo umchukulie kama alivyo. Si unajua tena. Sio ndio yuko left hand. Basi natakiwa sisi tumsaidie. Na sisi kwa sababu nchi ya kwetu. Basi ya kule kitu ambacho tunaweza kuwalisha. Mama, acha kuna mkwanza kabisa kama mchinga. Sasa ndio nini ya? Ha? Ukitaanzia mazingira. Nacheza na watoto wenzangu. Sawa, kazi gani hizo? Ikweli hii yeye si yake yake hiyo. Ukiharibu menitipa. Unagonga na vitu unagonga vizuri. Ipi wewe ukoje? Kwa nini usitulie? Wewe. Mimi. Mimi. Nipeleka wapi? Hana nipeleka wapi? Wewe. Tulia. Bumba. Alasu. Tulia. McDonald's. British Airway. Kwa hati naongea meza mfurugo, una maana gani kufanya hivi? Maje, usimpige mtoto. Kari. Masikia bwana. Tusaidie. Tusaidie na kubwa. Midfield. Masikia bwana mkubwa. Mtoto apigwi bwana. Huyu ni mtoto. Huyu anataka mpaka ikija hiki kibomolee, tupigwe mangumi ndio kitulie. Sasa maana ukimpiga tatizo kwetu sisi. Unaona bwana? Eh? Hii cha kwa video ni kero tena. Usimpige mtoto bwana. Bas nafikiri najitambua, yani huyu yani nashindwa tutumsaidie. Ndio hivi nasema tuvumiliane. Huyo anahitaji msaada, lakini afikia mtu nachanganyikana mpaka inakuwa hivi. No. Baby! Baby! Yes, baby. Yeah. Welcome on the Trafford. I'm telling you. Wow! Hi! Shit! Oh, okay. Hey, oh, baby. Home to you. Home to you. I'm home. Baby. Wow. Shit! Come on.
Amekuja bebi. Mpumzifu natakiwa. Ni nini sasa? Huyu ndivyo alivyo sasa. Naona? Hapa alipo alikabidhiwa mpaka duka. Ah? Eh? Genge tatu. Limejaa. Sasa hata yeye anachofanya na hapo. Bebi? Uchizi wa mtoto wapi? Chizi. Huyu mpaka sasa kia mawei. Alafu. Mana kipesa huwa sitoki bila huyu hapo. Hapana. Nakutota hizi wakutota wale wanaku wa mandani wote. Huyu ndo pesa natoki hapa kazi. Sasa nito ngamu hapa. Tiyo. Naungusa mafuta. Yani napotesha wakati na kutoma mafuta bule. Bila sababu maru. Tiso, sato, tiso. Kwa kuokoa muda. Naomba ni wazi. Alafu welcome mwanzo na kwa pia kama tulizoongea welcome mwanzo di telephone baby, wow, baby. Unaangalia juice ya utumbo unaangalia juice ya utumbo wa sehemu hizi na kunyoga sana batishu eh batishu ni back na baby eh no I'm telling you something together for me basi ndarudi ni angalia viazi utani na watu wako kutakusaidia bwana nakuomba. Naoteana. Mjini uko bwana, mambo ya mjini. Mjini kuzuri eti. Kwani unanionaje?
naona unapendeza, na mimi nikija mjini nitachomoka kitambi kama chako. Wewe utachomoka kile kitambi kingine cha kushiba maharage. Unaumwa ni? Bwana, mimi bwana nafurahi kukutana na wewe Matumaini. Hata mimi wewe nafurahi. Yaani kukutana nawe nikikumbuka habari za shuleni. I swear from God. Bwana, lakini la kitu acha utani, ulikuwa wewe Chimbo. Chimbo ndio nini tena? Uko Chimbo sana. Chimbo ndio. Ulikuwa mtu wa kukaa kwenye miti. Wewe darasani, mwalimu akiingia wewe umetoka. Sasa hayo yanakuhuu. Soko ni huu. Tunaweza tena kukumbushia tena ya kutu. Kama mimi nilikuwa mtoro darasani. Wewe yanakuhuu. Lakini tuachane na hayo bwana. Kitu ambacho mimi kimenileta town huku, eti town hivi. Huku kwa kijijini huku. Bwana nimekuja kuwacheki wazee wangu. Ah, hilo ndo umefanya la maana, maana wengine sio nakaa tu mjini. Unjua hata wazazi wangu kwamba wanakula ugali wa mogo wanakula tu kuku kila siku. Siku hizi nacheka kimjini mjini. Sasa cha msingi bwana. Bwana, mimi bwana sasa ninafanya kazi kwa bosi mmoja vitajiri maarufu. Tajiri ana pesa zake. Wewe tajiri msomi, educated is very nice. Na Kiingereza kimo. Yes, of course. Watu wa mjini tu. Mimi bwana English course zimerada. I swear for God, I have nothing better. Sasa wewe huyo tajiri ndio unakofanya kazi wewe? Sasa unafanya kwa kia tajiri sasa kini. Sasa huyo tajiri wako, yeye atakuwa, wewe kama mnene mnene kama hivi. Hivi haya ni mafuta au ni tumbo tumbo hivi. Unanitania amu amu duwe. Hivi ya mnenenezo kweli, yani tumbo limekua. Sasa huyo tajiri atakuwa, hivi atakuwa wende, atakutembe. Wewe acha tu achane na hayo tu, ila cha msingi alichoniambia. Bwana fanya juu chini, ndugu yangu mtafute mtu ambaye atakayempata awe mwenza wangu. Mwenza wake sio mimi, mwenza wa boss. Partner. Umenielewa? Na maana yake nini? Hapo nifafanulie kwa mtu wa karibu, yani mtu ambaye atakuwa anampa rafiki yake wa kike. Tuna sisi wa kiume na wa kike wala marafiki. Sisi wa mjini tunaita chicken chicks. Sasa kama mimi na wewe ni marafiki tumesoma wote. Sasa huyo mimi namjua wapi mpaka awe rafiki yangu? Ni bosi wangu mimi. Mimi nakupeleka sehemu muhimu. Pale wewe unapokwenda, unakwenda kugonga hela tu. Unakwenda kuvuna pesa. Inakuwaje kwaje mimi yule simjui? Wewe nakujua tumesoma wote. Sasa mimi yule simjui. Sasa wewe nakujua? Ni bosi wangu mimi. You know me? You getting me? Of course. Yes, hapo. Ila nikikupeleka kule kwa mshua mnene mwenye macheni yake, mwenye marasta yake, ila naomba usinijue pale. Hapo nimeisha kusoma. Yaani unataka nikae mke wangu? Nakuuliza, nasema unaenda kuniuza, nasema? Wewe haya mambo. Mbona unaenda kuniuza kiwa? Ina maana urafiki wetu ndio tumeanza kuuzana? Hivi huko kijijini wewe unafanya kazi gani? Hata kama mimi sifanyi kazi yoyote, sasa wewe unaniuza mimi kodi? Huyo boss tukienda huko. Mimi nadhani huyo boss anataka labda mfanya kazi wa ndani. Kumbe ndo kaniuza mimi nikawa nika. Ngoto naenda kuniuza mimi. Ina maana mimi kiwa tumesema wote hapa. Toka dawa za kwanza. Sasa mimi unataka kunichukua mimi. Ukanyoreshe kumi yake. Ngoto unaenda una kunyoreshia. Nyuku yenda. Ngoto naenda kuniuza mimi kwingine. Ina maana mimi ni jangudo. Sikiliza wewe. Akaniuza eti kwa mabosi. Sasa kwa chini kwa bosi wako. Unadhani unaongea? Unadhani watu wanaishi maisha tu mradi mtu ameisha. Watu wana make sure money. Sikiliza bwana. Wewe unachotakiwa, wewe ukamwage mama yako, uende ukamwage baba yako. Umekaa wapi kwingine? Sasa mbona miara yote hii? Ukaje kwamba nimepata mwanaume wa kunioa. Mbona ndote hizi? Nitasahau naye. Nitaishi naye. Niko tayari kwa kufa na kusikana. Niko tayari kwa na usije kwa nini ulikuwa unanifokea? Mimi nilikuwa hivi ninashika hela. Sini nilikuwa naonyesha msimamo, ulikuwa unaongea maneno matupu. Like this. Mimi hela yangu. Waje. Wewe. Jamani, nimeua. Jamani, hela zimemua. Hela jamani zimemwangusha. Kumbe hela za chama zina nguvu eh? Hapa sasa ndio nimeamini. Mtu mzima kadondoka chari. Ya sasa ni mbandike era za chama. Hizi era za chama zina nguvu.
nakwambia ni kweli, unasikia? Sawa sawa. Ewe, niko kwenye mtandao sasa hivi, nimejiunga na mtandao. Unaka mtandao? Aiyaiya, huo mtandao nimejiunga balaa. Yaani balaa, yaani. Wewe sasa hivi utaniona toka wewe. Mtandao mkubwa wenye nguvu. Sasa, kama mtandao gani? Wewe unalitaliza nini wewe? Yaani sasa hivi. Yaani na uwezo, yaani karibu nitakuwa na uwezo wa kumiliki hata masemi. Mama wewe. Usikie bwana, nina uwezo kumiliki viwanda hata 100. Yaani mtandao unaingiza bwana, sio mchezo na kawaida. Yaani mtandao wenye nguvu, yaani una nguvu. Unajua bwana? Yaani sasa hivi. Yaani sasa hivi sina wasiwasi kabisa. Sasa hako kama mtandao, hebu niambie bwana. Niambie vizuri hako kama mtandao, kwa maana ukijiunga tu kwenye kama mtandao wako basi maweka kabisa gete gete. Unaambiwa mtandao una vuja pesa, yani wakati wote ni kuvuja pesa, mtandao wa maana wenye nguvu. Sasa wewe habari yako ulikapata wapi? Eh? Ulikapata wapi habari yako? Hatusemi kwa urefu, tunasema kwa mkato, kwa ufupi, hivyo vitu nyeti. Sasa wewe unapotaka kuoji sana, sina nafasi ya kukwambia mambo chungu mzima. Na kama wewe utaki, utabaki hivyo hivyo, sisi tutapiga hatua, unasikia? Ila marufuku kabisa ukaja na namba 200, 500, sini. Siwezi kukusikiliza kwa sababu gani? Wote utaki bwana. Unataka kusikiliza mambo mengi. Wewe niambie kama mtandao gani? Huo mtandao nakwambia wenye nguvu. Unavuja pesa. Sio hewa. Yaani huo mtandao unavuja pesa bwana. Yaani wewe nakwambia hivi, yaani ukiwepo humo. Watu unapita wewe wazani, yaani nakwambia hivi. Hamna taka kuona wewe umeshika nini, umebeba nini, nakwambia. Yaani pale unajipigia tu. Na kila siku unafika mbali. Ila ngana sikizi kidogo na nyanya kitaitaidi kidogo. Tutishikashika lakini. Lakini sisi tuko makini, tuko kaka sana, unajua. Tunapenda wewe. Sasa wewe miaka yako yote umepata kama mtandao jioni. Na kama mtandao wenyewe kama mtandao gani? Usemi unafunguka tu kama kapira kwani. Aha. Kwa hiyo umeamua kunitusi? Sija kutusi. Unanitukana? Nimekwasa, nimekutukana sehemu gani hapa? Kipengele kipi hapa? Kwa hiyo unasema jioni una maana gani? Bwana wewe, kufa ukujui hata makaburi uoni. Wewe uoni kama jioni hiyo. Basi wewe basi mchana. Ehe, kama mtandao gani hapo? Aya basi asubuhi wewe. Kama mtandao gani? Sasa nakwambia hivi, mimi bado nadunda alafu niko fresh nini na nini. Yaani niko wewe unaona vitu vyangu. Siku hizi zinabadilika, unasikia? Nabadilika mianza chini, katikati hapa. Nitabadilika chini hapa mpaka sehemu za juu nitabadilika, nitakuwa mtu wa kueleweka, unasikia? Hakuna za mchana wala jioni wala usiku. Mimi sasa hivi mtandao nisaidie kama mtandao wako ukijiona kizaa. Mtandao una nguvu bwana. Kwa hiyo mtandao ukiingia tu unakwabiliwa. Nasema watachoka pamoja na wewe, mtasema sana. Lakini tutaendelea. Sasa wewe tuseme yako kama mtandao, unasema kwa mtandao mimi nikijiunga, tuseme kadunia kazima kana kujua unakuwa kama mtu maarufu, unakuwa na kahera kuli kweli. Eh bwana, ndugu yangu, ninachokuambia kitu makini sana. Unasikia? Huu wakati sio kukaa hivi hivi, unasikia? Ukianza kuogopa vitu, hautafika mbali. Watu sasa hivi wanapita pale pale. Vipimo vipo, wanapita pio, vipimo vipo. Lakini wanapita na vitu vyao pale pale. Wewe unaweza sikuzi kidogo na chaluka chaluka kidogo. Angalau kama toka watu waingie, lakini sisi wengine hapezi kuguswa bwana. Huo mtandao mkubwa bwana. Lakini wale mlokuwa mbali
tuna wanachama wenzetu ambao wamejiunga karibuni. Leo wapo hapa na ndio maana mheshimiwa amepita hapa kwa ajili yao. Na wao leo wanatakiwa waje umaskini rasmi. Nafikiri bwana Zimwi, tuendelee na mchakato ili tusiongee kwa maneno. Yaani kwema sana. Ah, sio kwema. Kwani? Wameniuzi sana shangazi. Nani huyo? Eli wanasema ni hamisha ile kibanda pale eli barabarani. Sawa mgambo, wanapokuambia wewe uame ukauze wapi? Au hawasemi kusema ukae hapo uzia hawasemi. Oh, jamani. Sasa mgambo hawa wanafukuza watu bila kuwapangia maeneo. Hawani ya watu kama watakuja kwa majambazi. Sasa unapomfukuza mtu mwelekeze eneo. Bwana wewe kuanzia leo utaacha hapa unaenda kufanya utakuweka usemi fulani. Sasa wana kwa sasa tunazaga mtaani mtaani si ndo kwa majambazi. Hata siku zenyewe najenga pale wakasema hapa ndio safi, yani hapo unaenda sawa sawa. Sasa iweje leo waseme sio pasa. Sinauza sana, wanasema ni ushuru the union ushuru ne. Ah mimi na sitoi ushuru. Kwa kumbe na wewe una makosa. Kumbe sasa kwa nini utoi ushuru? Ah nalipaka nigeuza. Ndio utoi ushuru. Ah nigeuza. Kwa sababu sipoza utoi ushuru. Seroi. Sasa mwanangu una makosa. Inchi yako hii. Ndio hapo sasa. Eh? Ndio hapa mimi ndio nao washangaa. Kwa sasa unafanyaje sasa? Ah. Kuna mzee mmoja amenipeleka mzee Senga anasema ati huyu mzee atakupa atakutoa kai maisha ndio nimsubiri hata niende kashukutwa. Kuna mzee anataka ati antoeke maisha. Anakutoa eh? Ananipeleka. Kwa hiyo anakutoa duniani anakupeleka ahera. Ha. Kumbe kimaisha. Kimaisha kwa nini yeye? Ina maana yeye huyo anataka kutoa kimaisha, ina maana ndugu zake kushasaidia wote. Sikuwa ndugu zake wenye shida kwa maana hajawasaidia kusaidia wewe. Ah wewe. Hivi wewe mtu mwenye akija kutuma mtu akusaidie tu bila sababu za msingi, kwa inawezekana kweli? Maisha sasa hivi. Wengine wenye hela wasaidiaje ndugu? Anajua ningemsaidia tu huyo. Ataniziele maendeleo. Anamsaidia mtu mwingine. Kwa hiyo yeye apende maendeleo ya ndugu zake, anapenda maendeleo yake yeye na watu baki. Apendi yeye. Ah. Ongea tatizo lako wewe mwanangu wewe. Tatizo lako ni ubisho.
Eh, afadhali ndio niende kesho kutwa. Sasa hiyo kesho kutwa mimi nataka twende wote. Eh, hiyo kesho kutwa mimi nataka twende wote nikupeleke kwa sababu gani? Hao wamevaa wanataka kukuua. Kwa hiyo wakitoka sisi tuko watu wawili, hawezi kukuua tu. Hawezi kukuua. Tena nikiwezekana tena natoa taarifa kwa mjumbe. Ah. Ili tu ili twende wote nikaone kinachotendeka huko. Kwa sababu hao kama sio au kama sio nani yao, kama sio wachuna ngozi yao, basi ujue hiyo ni wa nyeusi. Ha. Ha. Ni wa nyeusi. Habari ndio hiyo. Kwani ujui sasa kama ni wa nyeusi nachukua watoto, nachukua watu wazima, sielewi wanaenda kufanya nini. Yaani wao wanawatoa watu uhai, wao wanaishi wenzao lazima waache kwa ajili ya kufanya mambo yao. Hivi kazi hivi za wavulana hivi. Za wavulana. Wakati pameandikwa mvulana. Hebu nielekeze sehemu gani pameandikwa mvulana. Haya shangazi. Haya. Basi na kutiribiria yoka. Kesho kutwa sawa. Eh, usende peke yako sasa, twende wote. Haya. Na kutegemea sana. Haya, kama unataka kufa nenda. Na kutegemea sana. Ndio nakwambia utakufa wewe peke yako. Sasa shangazi, huyu sasa ndio hapo ndio mwenyewe. Anasema anaendeza sawa. Ah, huyu shangazi huyo. Eh, watu ndio hapa, ndio nimesema na kuja kuleta ndio hapa. Ndio mwenye aliyosema kusema anaisaidia ndio hapa. Sawa sawa. Sasa baba, mimi bwana nimekuja na huyu bwana. Huyu bwana alikuja akaniambia kuna mtu bwana anataka kunisaidia. Eh. Lakini sasa mimi sijaelewa. Huo msaada unamsaidia saidia kivipi? Kwa sababu sasa dunia imebadilika. Alafu huyu anasema msaada tu, yani msaada kama la jambo la hisi, yani aina ya soka basenga anamwambia kuna mtu atakuja atakusaidia msaada ili utoke kimaisha. Sasa nikajiuliza hivi, huo msaada haya tu kimaisha unamsaidia saidiaje? Au baba wewe labda unanoa nyeusi? Hapo sasa dunia imebadilika. Mimi ndo nyeusi tena. Mimi ndo utajiri. Utajiri ndio kwa mimi ni wa kusaidia watu. Ndio. Ndio kitu ninachokifanya mimi hapa. Wala usina watu wapi? Ndio. Ndio hicho? Sasa. Sasa baba, na mimi niko nataka nikiwezekana unisaidie. Kwa sababu shughuli zangu kama nilikugonga kokoto. Sasa mimi sasa hivi nina mtaji wa usuloli tu. Sasa nikiwa nikigonga nikuni nyumbani. Yaani na kama viungo vyote yani vinakuwa yani vimechoka kwa sababu nagonga kokoto kidogo sana. Mwili wangu unakuwa unanyonyea. Sasa nataka nipate yani japo maroli mawili au matatu. Nikigonga baba nikirudi nyumbani yani nakuwa niko fiti. Yaani nakuwa niko fiti baba na yule hapa nikapa sasa niko safi. Lakini nikigonga na kidogo yani nakuwa nguvu zangu yani zitakuwa eh ha. Unagonga na basketi yes. Nasema vipi? Msikia baba, sasa kwa nyundo. Ha. Unagonga kokoto au unagonga roli? Nagonga kokoto. Lakini naagizia kusuloli. Ha. Nataka niagizie roli zima au maroli mawili. Nigonge kwa siku. Mwambie huyo sasa. Sasa nisikize kimakini sasa mtakuta mimi hivi. Eh. Na sasa nikugonga kokoto ni mwema pale. Mimi nataka nikuchukue pale kote pale. Hapo mimi mwana. Eh? Nikishachukua pale kote ninakukabidhi wewe. Mimi hapa. Ili ufanye kazi. Mimi hapa. Wewe huyo. Eh? Na huyo hapa. Mm. Na ana nyumba yake. Ana nyumba yake nimejengea pesi. Huyo hapa. Nyumba yake pesi. Basi maisha yabadilika. Mimi leo nasema hivi. Yaani mimi na mimi sasa nitaitwa bosi. Unaona? Nimekuelewa. Mimi ni kitu kama hicho lakini sio tatizo sana. Mambo yote haya yanakwenda taratibu. Sasa. Hapa nimekuelewa. Mambo yote yanakwenda taratibu. Mm. Basi na kilekele wala kukuza yoyote hiyo. Na kula tabu na ugwa na ugwana. Basi mimi nasemaje? Msina wasiwasi. Sawa. Mimi kidogo kwanza na kimradi mnipate kama mimi ni mtu mkubwa na usaidie watu wengine wengi tu. Nataka nikupe ni kidogo. Ili mimi nikifika nipate pato changu. Ha. Pato changu nasika mimi wewe rai. Ha? Nasika mimi. Ah, kwa gani na ha. Wewe. Hmm? Maneno haya. Hizi ame. Nasemaje baba? Hii ni kitu kinachotukua tu. Ah, wewe. Yani hii hapa hii ndo sisi. Mimi kusaidia kwa nguvu ndo ninasaidia hivyo. Unataka fedha? Yani, mzee afika wewe. Ha, bwana hivi mimi nitakupa kitu mimi na kitu cha hela. Utakuwa unali. Ah, ah. Ya sababu
msiwe na wasiwasi, ulinzi utafika kwenu. Kuna watu nimewacha kuinda tayari, ulinzi watu wa milinzi. Kwa sababu hiki ni chama kikubwa bwana, ila kumetoka katika ukoo mkubwa wa watu. Baba, sisi naomba basi kuache usiwe na wasiwasi. Kuache babangu, usiwe na wasiwasi. Na baba, usiwe na wasiwasi. Mbona sikuelewi shekhe, kuwaga umaskini ni kuwaga namna gani shekhe? Mimi na pesa. Wewe ndio unajua mimi waja vile vile hapo, wewe ndio ulikuwa mteja wangu sasa. Wakati wewe ndio ndio pia pamoja kwenye kuwaga umaskini. Ehe, umenikumbusha shekhe wangu. Mbona kila nikija pale kwenye soko lako pale nakuta pamefungwa shekhe, kulikoni shekhe wangu? Ah. Vile zigoni kazi za kina mama, vile za kina mama. Nilipona ndio ukaa na mtoto pale niwe na nyonyesha kama kina mama wanavyofanya. Sasa shekhe wangu, haya basi, unaweza ukanielekeza asili ya mafanikio yako shekhe? Wewe siwezi. Yaani wewe komaa utatoka sawa. Lakini vipi shekhe? Unajua rafiki mzuri yule mwenye kumwelekeza mambo mazuri mwenzie. Wewe kama hilo zuri shekhe, nielekeze shekhe wangu. Twende kukwambia kwa bila kuonea kwanza, nataka niache. Kwa hiyo ukompeleka wewe tena zenyewe sema zile hivi na hivi. Hamna. Kwa hiyo usijali sawa. Koma unatoka. Bora wewe tumetoka. Inshallah kama utaki inshallah, najua kila mtu ana riziki yake. Mwenyezi Mungu amekujalia hiyo riziki, au sio? Na mimi Mwenyezi Mungu akinijalia, nitapata shekhe. Haya. Lakini usinicheke ujinga shekhe. Safi sana. Inshallah. Bana kinyama. Sisi wote vijana, au sio bwana? Sisi kila tukipita katika biashara yako pale atukuone. Kwa tunahitaji tujue mwenzetu unafanya kazi gani, ili mbali na sisi tuweze kupata michongo. Wewe nimekuwa kumgaa mtu michongo, vijana mtangaza na mpa mtu michongo. Sio kama tunakufuatilia. Sisi wewe mwenzetu lazima tukufuatilie. Yaani sisi tunakufuatilia kwa sababu tunakujua, afu wewe mwenzetu. Afu isitoshe Kinyambi. Kuna kipindi tulisikia umepata matatizo. Kwa hiyo hili nalo linachangia juu ya ukimya sisi kutokuona katika biashara. Haya, ninaelewa. Yale matatizo yale ya kawaida yale. Watu sasa hivi tunaelewa chafu. Hivi kwanza nyewe vijana mnajichanganya sana nyinyi. Hivi nyinyi mjasikia kusema kuna chama kinaitwa Free? Kwanza anajilani kusajiliwa. Leo ndio siku yangu ya kuapishwa na kusajiliwa. Basi umeingia chama cha Free? Umekwisha. Nini? Umekwisha. Umekwisha wewe maskini, nimekwisha. Yaani kama uko katika mtandao wa Free? Yaani wewe siku chache tunakusahau na tutakuja kukuzika sasa hivi. Wewe sio kwa mimi. Kwa sababu gani nakwambia vipi? Wewe kile chama huwezi kutoka tena. Na kama ukitoka basi wewe huyo umekufa. Yaani mimi wanataifisha kila kitu chako. Nimepotea kweli, ndio maana mnione pale kingeni. Ni hela chafu. Sawa. Basta. Sikieni maisha yenu. Kinyambe ndugu yangu, na njaa hapo. Huko unapoenda siko ndugu yangu. Tutakusahau sasa hivi ndugu yangu. Wewe nakwambia kile. Kanunueni pipi. Tukaya pipi. Kwa bisho hapo hamna hela. Hela ikataliwi. Kaleni pipi. Lakini chochama ndugu yangu sio kizuri. Nimebakiwa na hii. Ila ningefika tu nyumbani na zikuta zingine zimeshatangulia chumbani na kulala. Ila nafurahi sana. Na mlikuwa mnachelewelewe safu. Kinyambi kinyambi ndugu yangu. Sumbafu sana.
ndio wale vijana watatu tunaotakiwa tuwasimike ili waje waingie katika mtandao wetu. Kwa mamlaka uliopewa, basi itakuwa ni vyema bila kupoteza wakati kuwasimika. Hebu hiyo ya taona, sisi mtandao ni dunia nzima. Hapa
kulingana na wanadamu. Sisi tunaona sasa ukitaka kujitoa ni shauri yake mwenyewe. Sisi ndio tunaelewa kitu gani cha kufanya. Mimi nafikiri mtoto ni kwa ruka tu. Yenyewe kuna mtu alizembwana nikamfunge anaendelea. Eh? Yeye mtu alizembwana nikamfunge wewe. Nasemaje? Mimi ni ruksa. Ruksa? Ruksa? Sana ruksa. Sio, karibuni sana. Sasa ni hivi. Kiyembe. Hii location yote unaiona. Location yote unaiona. Hii ndio ya kwako wewe. Ha. Eh. Ndio ya kwako. Umeone? Kwa hiyo umefika hapa usiwe na wasiwasi. Siwezi kuwa na wasiwasi. Wala usiwe na papara. Umeelewa sijui? Na kingine unapokuwa katika mtandao wetu. Unapokuwa katika mtandao wetu hutakiwi kuwa na papara wala kubank bank. Sina, sina. Umeelewa? Hamna siwezi. Tausi eh? Yeah. Na kingine? Yeah. Umeona pale kwenye geti? Yeah. Pale? Yeah. Pale ndio pa kuhifadhi wewe gari lako. Ha. Na nunua na gari? Eh. Jamani, jamani. Pale jamaa haya safi sana. Safi sana. Na ile ile pale ile. Ha. Hii ni tanki ya maji, kisima. Kisima. Yaani unapigwa na maji. Ha. Eh. Halafu kula unapopana kwenye miembe miembe na ndizi pale na nini? Yaani kule ni sehemu ya kujipumzisha wewe mtoto wa kiume. Ha. Eh. Ndio kule. Eh. Umeona la hiyo? La ya mtandao umeona? Yaani tamu sana. Na kingine? Kama nikuulize. Eh. Huyu ni nani? Wewe nani? Sasa hivi unajua natakia ndogo tabu na kula ujana. Nataka nipoe. Thank you. Thank you. Ani vile kuacha. Sawa. Oh, amini usiamini. Sawa vile. Tunakaa hapa. Na kwenda kukuonyesha furniture. Mm. Furniture kitanda, eh? Makochi. Jiko lako kwa ajili ya mama. Welcome. Hapa ni noa sana. Hivyo ndio ilivyokuwa sasa. Msikie nikwambie kitu kimoja. Ah. Yaani mimi hizo unavyoniona, na familia yetu ya kidunia, yote unaoisikia. Sisi kutoa roho, kutoa mtu binadamu, roho. Sisi kwetu ni jambo la kawaida. Wewe, mimi lakini mimi nimetumikia muda mrefu sana na natakiwa niache na ajitoa. Mimi nakwambia aje? Maneno yako unazungumza. Si kwamba unaniambia mimi unaongea na ukoo wa dunia. Ukoo wa dunia wewe umekufahamu uko vipi? Basi ushafahamu kitu gani cha kufanya. Sisi tutajua hizo mali uliokuwa nazo wewe. Tuchukue vipi? Au tuteketeze vipi? Mimi najitoa. Naacha, nimetumikia sana. Mimi simlisema mnanisaidia niwe tajiri. Wewe jeuri eh? Au nikakupaki ndani ndio ujue kusema nini hela. Nasemaje wewe ni jeuri? Eh? Wewe ni jeuri? Ni jeuri. Shit. Wewe ni jeuri kweli wewe? Hapana, lakini ni kwa sema najitoa mwanga kufanya hii kazi. Kumbe unakuja kunatabia? Wewe lakini sijaribu wewe, sikujaribu. Ulikuwa unajaribu? Najitoa kweli. Sijaribu.
Sijaribu na kujitoa kweli. Sasa nasemaje? Mali zitateketea. Nakwambia, nakwambia mali zitateketea. Nini unasako watu walikuwa wanakuja jeuri jeuri hivyo hivyo? Wale wote unaona kina Mr. Mkoma. Huyo kuna mtu alikuwa kina Mr. Mkoma. Nilipokuwa mimi nilikajua jinsi gani ya kuweza kufanya. Na kuna wengine wanakuja mpaka siri hizo zilikuwa tekea. Sasa wewe akili yako hii itakuwa sawa kwa muda wa siku moja tu. Uondo nisipige kelele na watu wadogo bwana. Ah wewe. Tena una bahati mimi nikuta nimekaa hapa. Mimi najua cha kufanya. Lakini akitoa wewe unakwaje mimi nitumikiaga tu na nitumikia. Ulisema unanitoa niwe tajiri. Nilikuwa tajiri sasa nina kazi yani. Sasa kama unajitoa wewe nenda. Sisi tutajua. Nenda. Nenda. Kwani fikiri nitakupiga makofi? Wewe nipige. Unipige ulinidhaa wewe. Umekuwa jeuri. Umekuwa jeuri bwana ndogo eh? Ah wewe. Umekuwa na simu, umekuwa jeuri bwana ndogo. Nera zetu. Basi jitenge. Yaani nimejitoa na hela zangu. Sawa. Endelea. Nimetumikia vya kutosha. Nasema wewe endelea. Mimi ndo nitajua. Watumikishe na bwege hao hao. Hebu toka kwanza, toka nyumbani kwangu. Umenishinda. Nasema toka nyumbani kwangu. Toka nyumbani kwangu, mpumbavu. Toka ya moto. Sasa boss, kwa nini usitufahamishe na mi wanantisha sasa, wanantisha. Wanakutisha kina nani? Situambie. Wanantisha mimi ni mabosi zangu. Umewafanya nini? Ni siri ya mtandao. Acha shule yangu, acha shule yangu. Kivipi sabako naiacha? Acha mali zangu. Acha pesa, acha pesa. Pesa, acha pesa. Ndaenda kukunywa sayo kusawa. Mta kunywa chai. Hili msa kusawa. Na wachini utajiri. Zote zibosi? Mtagawana. Kati kwa kati. Unavotumia. Usimalize zote, unaacha moja, itakaza kukwetea zingine. Kwa ajili gani? Wewe fanya ni hivyo wambia. Tumia. Zote zetu? Zote zetu, gawana. Tatumia, wakiza moja moja kwa hili, itaenda zingine, nina kama hizi, kila mtuza kwake. Kila si, sawa. Hayata dunia. Hayata dunia. Bosi, songea hivyo. Ah, bosi, wananipigia simu mara kwa mara za vitisho. Ujiwe. Ah, racha dunia. Bosi, bosi mama, basi tumia tagali. Tumia. Ombe mwelewa kuhusu hizi hela. Tuendeleze shule. Hao tugawane kweli mimi na wewe, lakini inawezekana kweli? Mimi sijui sababu ndo nakaga naye muda wote. Nakaa naye wewe sikatuita wote hapa. Hata kama katuita. Sikiza nikwambie. Hapa hata tukiendelea kukaa hatutopata majibu. Mimi naomba tuondoke. Tuondoke. Hasa unafikiriaje? Tukikaa hapa tutapata majibu? Sikasema aenda hapo saa yako kwa kufa vipi? Bwana mimi nakwambia tuondoke. Thank you.
Thank you.